Karibu sana, mimi naitwa Mr. PR presenter Muxin Kimonje. Shukrani sana kutoka studio zetu za Walanivo TV. Kubwa ni kuelekea katika mchezo wa derby ya kali kati ya Yanga FK dhidi ya Simba Sports Club utakaochezwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 11 jioni. Lakini yote kwa yote, wananchi wanaendelea kutamba, lakini pia Simba wanaendelea kutamba. Wenye timu zao, wao ndio watu pekee wa kutupa sisi mtazamo na kutuambia pressure ikoje, joto lipoje. Kama kawaida niko na ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, kipenzi cha wananchi, Chem JR kama ambavyo anajiita kwa sasa, IK mchambuzi, unaweza kumuita hivi. Majina yote ni yake sasa hivi. Siku hizo kashakuwa mchambuzi, yeye wewe ni Chem Junior, yeye ni Kilimali makame. Yote ni ya kwake. E bana mchambuzi niambie. Poa, mambo vipi? Uko fresh? Mimi niko poa kabisa. Mambo yanagenda. Mambo kama kawa, kama juzi, kama jana, fresh. Kama kawaida. Sawa. Bana, kabla tujaingia sana kwenye mchezo, muda mchache makocha wamezungumza katika mchezo huu. Na wao ndio watu pekee ambao nyewe mnafurahia ama mnawatazama kuona kwamba wanapanga vikosi ambavyo kesho boli linatembea. Guardiola mnene hana pressure, hana chochote cha kusubiri na kwambia boli lazima itembee, akimaanisha kwamba kesho hana muda wa kupaki basi, ni mwendo wa kuendeleza rekodi yake. Ni sawa, ni sawa. Alichosema ni sawa kwa sababu mpira una matokeo matatu. Lakini sidhani kama Mgunda ni mgeni wa Yanga, yani kwamba atakuwa ni kitu cha kushangaza sana. Anaijua Yanga vizuri, lakini pia Yanga sisi tunamjua Mgunda, mbinu zake, jitihada zake, pindi anapojitafuta anatumia mbinu gani tunamjua. Lakini pia hajawahi kufanikiwa kwa Yanga. Afu amekuja kwenye timu ambayo sisi ni kiburudisho chetu. Kuna yeye tunamchukulia kama burudani. Yeye amekuja pale Simba na sisi Simba tumezoea kuifunga. Kwa hiyo kama tulivyozoea kumfunga yake wa Tanga, pia tumezoea kuifunga timu wanaokuja kuifundisha. Kwa hiyo kesho tutawafunga Mgunda, tutamfunga na Simba Sports. Ombi ni kwamba hatutarajii kumuona Mgunda anafukuzwa na Matola siku ya kesho kwa sababu ni lazima mashabiki wa Simba wakubali kama Yanga iko juu. Yanga ina uwezo wa kufanya chochote pindi inapoamua au inalitaka jambo kutoka kwa Simba. Makame kuna tetesi kwamba sasa hivi bwana kule wananchi hapo Town kumewaka. Na mechi pekee kurudisha faraja kwa wananchi ni hii. Wananchi mnasema tumeona Bernard Morrison super moja ya mchezaji ambao mlikuwa mna matumaini naye makubwa sana, amefuta mpaka kwamba yeye ni mwananchi kwamba kwa sasa ni kama vile yuko zake tu anakula maisha. Hapana, Morrison hajawahi kuandika kwenye akaunti yake pale kwamba ni mchezaji wa timu gani. Mimi nimemfollow 2021 Bernard Morrison, sijawahi kumunfollow, sijawahi kuona ameandika, isipokuwa alishawahi kuandika Simba player pale ndo alifuta. Lakini tokea alifuta ile hajawahi kuandika kabisa kama ni mchezaji wa Yanga, na sio lazima uandike vile kwa sababu ile ni matumizi binafsi ya kwake yeye mchezaji kama mchezaji. Sidhani kama itakuwa vyema zaidi kupangiana, yani kumpangia mtu kwenye kitu chake ambacho ni cha binafsi. Sio vizuri kumfuatilia mtu kwenye maisha yake binafsi. Yale ni maisha yake na ule ni mtandao wake yeye wa kijamii, hivyo atatumia anavyotaka yeye. Kwa hiyo sio lazima. Sawa, makame kuna watu wanasema kwamba Simba wameanza kujificha, ni wanatafuta cha kujifichia kwamba wakipoteza wanaambia kwamba hawana muda kugombania milioni 600. Nyie endeleeni kugombania hapa nyumbani. Nyie akili yenu inawaza hapa. Mnasajili kwa ajili yao tu. Ni kweli? Sisi hiyo sio kazi yetu. Sisi kazi yetu tunajua kumchapa kolo basi. Na sisi huwa tunaitia bidii kwa kolo kwa sababu kolo mtamu nyinyi hamuelewi tu. Lakini sisi ambao tunajua kumtafuna tunaelewa nini namaanisha. Nafikiri watu ambao wanaweza kujua laha kumchapa kolo, nafikiri wananielewa sana. Hivyo tutatia jitihada na ya kuwanyamazisha. Tutawafunga. Baada ya kuwafunga watasahau kama wako watu ya makundi. Mimi nakwambia wewe utaona watapoteana wale. Kelele nyingi, shutuma nyingi, matusi mengi yatamwangukia Selemani Matola. Na muomba Matola angalau asiende hata uwanjani. Kwa sababu huu mzigo wote utakwenda kumdondokea yeye. Kwa sababu kesho wananchi tunakwenda kuteketeza safu nzima ya ulinzi ya Simba, akiwemo Onyango na ule Lastamani, ule Malasta Inonga Baka. Tutakwenda kuwateketeza kwa sababu goli tunazotarajia kumimina si chini ya goli 3 mpaka 4. Hivyo wajipange, na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Katika mashabiki hawana uvumilivu, ni mashabiki wa Simba hawana uvumilivu kabisa. Nyinyi mtasikia nyimbo zitakazoimbwa baada ya game ya kesho saa 1. Game itakuwa saa 11. Nafikiri kufikia saa 1 mechi itakuwa imemalizika. Wanasema Nyuta Njema uonekana asubuhi. Anaitwa jina la Yanga basi huyo ni mtoto tu wa Yanga, hawezi kuepuka. Anaitwa Simba bado tu atakuwa kwenye atakuwa na ukaribu na Simba ile kubwa au nyingine. Yanga Prisons wamechezea kichapo cha goli mbili leo mapema na kamvua mvua kaka napiga jira Dar es Salaam. Wanasema kwamba Nyuta Njema onekana asubuhi. Matokeo haya yanashabiana kweli na matokeo ya kesho au mnaendelea na kujazwa hasira? Ah, sijaona kwa kweli. Sijaona wala sikuelewa kama. Sijaona. Ndio nakwambia sasa. Yani kama ningeona labda ili nielezee ni namna gani wamecheza, labda ilifeli wapi, sijaona. Yani sijaona, itabidi niangalie. Nikiangalia siku nyingine nitakuja labda na majibu kuhusu hilo. Lakini mimi ninachojua kesho Simba fulukuti mbele ya Yanga. Kwa maana matokeo haya hata kama ya leo mmepigwa hayahusiani na kesho. Kesho ni kwingine. Mimi sielewi hapa ndipo kitu chochote. Mimi ninachokijua ni kwamba kesho Simba anakufa. Si chini ya goli 3 kwa Yanga. Lakini ukiniambia mambo mengine sielewi kabisa. Mimi ninachojua moja tu. Kesho Simba anakufa na lazima tumtingishe kwa sababu sisi tushazoea kumtingisha, anamwaga embe. Na kesho lazima tumtingishe tena ili amwage embe. Yes, ndo la yetu sisi wananchi. Rekodi ya Simba Sports Club mpaka sasa chini ya Juma Mgunda bado inaendelea kutishia amani, lakini kubwa ni kama vile Simba wana morali kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi. Tumeona mpaka rais wa heshima sasa ameanza kuja uwanjani na huenda hata kesho tukamtegemea tukamuona uwanjani. Kwenu wananchi tunaonekana kama vile kuna wengine wana joto, wengine wana baridi. Hii inapunguza kiasi gani kuonesha wananchi kesho wanajitokeza kwa wingi? Kwa rekodi sio kweli. Juma Mgunda na Nabi sio kweli. Nabi ana rekodi kubwa sana. Kwa hizi mechi za karibuni yani hapa kwenye mwezi huu ambazo mmecheza tuseme mwezi Septemba hapa ukianisha na michuano ya kimataifa tangu kuja kwa Juma Mgunda. Ni kwamba sisi rekodi amecheza na timu gani kwanza? Ilibidi tujue amecheza na timu gani ndio tuanze kuzichambua. Timu hizo nazo nyingi za kawaida kabisa. Unapozungumzia kama alifunga Dodoma Jiji ni timu ya kawaida ambayo inajitafuta, hata ukiangalia msimamo iko chini sana. Nyasa Big Bullet ni timu ya kawaida ambayo inajitafuta, haipo kwenye ramani ya soka. Ukiangalia Agosto ndo ile ilipigwa goli 6 mwaka jana hapa na Namungo katika makundi. So hakuna kipya. Hakuna alichokifanya Mgunda ambacho cha kutiisha kwa kukutana na vitim video. Kama kweli mwanaume Mgunda asogee siku ya kesho. Na ninakwambieni yule Mgunda yule. Tena naomba hapa kabla sijaongea chochote, naomba serikali na kupitia Wizara ya Afya, ninaomba kesho ikiwezekana ambulance ziwe zaidi ya 200 uwanjani kwa sababu matukio ya kuzimia yatakuwa ni makubwa, matukio ya kuzimia yatakuwa mengi. Ikiwezekana hata viongozi pale kwenye benchi la ufundi la Simba, issue ya kuzimia itakuwepo kwa sababu namuonea huruma sana Juma Mgunda kwa sababu kesho anatetea kibarua chake. Amekuja kwenye timu isiyo na uvumilivu. Kesho ndio inaweza kuwa mwisho na mwanzo wa Mgunda Simba. Hawatojua kama wamefikisha makundi. Hawatoelewa hilo. Wao wanataka mfunge Yanga, kitu ambacho hakiwezekani. Simba kumfunga Yanga ni maajabu makubwa sana. Maajabu ambayo kiukweli yataandikwa na dunia. Yani ni sawa na mende kaangusha kabati Simba kumfunga Yanga. Lakini Yanga kumfunga Simba sio story. Ni sehemu ya maisha yetu. Si tutamfunga tu. Hatuna cha kupoteza. Kulingana na wachezaji tulionao, kina Aziz Ki, wapo pale, kina Twicyila Kisinda, TK Master, Babu Kaju, Abubakar Shwabo, Baka Nondo Mamyeto, beki ya nchi. Unaweza kaona tuna wachezaji majina ya kutisha. So majina hata mpira wenyewe ni wa kutisha kweli kweli. Hivyo tunaamini anakwenda kupotea Simba. Na kupotea huku ni moja kwa moja mpaka ubingwa anakwenda kuchukua. Kesho tunakwenda kukaa kihalali. Tuliwaachia nafasi ya kuongoza ligi, wamechemka. Sasa tumerudi wananchi, tunaitaka nafasi. Hapa Mwenye Zahera kufanya media tour akiwa anazungumza yale ambayo yeye anazungumza. Wewe kama mwananchi kwa kile ambacho amekuwa akizungumza Mwenye Zahera una maoni gani? Kwanza mimi napenda kuheshimu mawazo, maoni ya watu. Alafu pia napenda sipendagi kumkashifu mtu akati sija labda sikuelewa maana yake. Ni lazima labda nifuatilie zaidi ili nijue alikuwa na maana gani. Kwangu mimi najua ili uendelee lazima ukosolewe. Haiwezekani wewe kila siku ukao unasifia, hata ukikosea unasifiwa, kila siku usikosolewe hautaendelea. Kwangu mimi kwa mtu anayekosolewa, ina maana ukikosolewa mtu anayekukosoa anakupenda kwa sababu ukikosolewa utarudi kujiangalia kwenye kioo. Je, mimi niko kama ninavyosemwa? Utakapokuta ndio kweli upo kama unavyosemwa, ina maana utajirekebisha au utotoka vile kama ulivyokuwa. Hivyo lakini kama kuna makosa pia alikosea, kuna mambo alikosea lakini kuna mambo alishauri ambayo unaweza ukayachukua ukayafanyia kazi na ukaendelea vizuri tu. Kwangu mimi sijajua kama ilikuwaje ila niliona baadhi ya ambayo alikosea na pia kuna baadhi akukosea. Kwa hiyo ni maoni tu. Kama hayuko ndani ya uongozi, na maana ni ana ruksa ya kutoa maoni yake na ushauri. Anazungumza kama mimi shabiki tu wa kawaida au ni mchambuzi, mimi kama mimi nilivyo mchambuzi, labda naye alizungumza hivyo. Lakini kukosolewa jamani kupo. Manchester United ni kubwa lakini inakosolewa kila kukicha. Arsenal ni klabu kubwa sana duniani ambayo mpaka sasa hivi iko kileleni, haiwezi kukutwa na mtu pale Uingereza, lakini inakosolewa japokuwa iko juu sana. Kwa hiyo kukosolewa ni sehemu ya mpira. Uwe rais wa nchi, uwe rais wa TFF, uwe rais sijui watamisemi, utakosolewa tu. Na kukosolewa usichukie, ukichukia utakuwa na maadui wengi. Ndio maana nikasema hivi, tujifunze kwanza mashabiki wengi wa Tanzania mpira ili tuweze kuujua mpira kabla tujapenda timu. Ukipenda sana timu kuliko kujua mpira wenyewe, ina maana wewe kila mtu atakuwa anaona adui yako. Mimi binafsi waga napenda mtu anayekosoa kwa sababu anakupa funzo, anakupa somo, unajitafuta. Sawa. Chem aka Makame mchambuzi. Kesho kama Onyango atapata nafasi ya kuanza, neno moja kwake. Onyango ni beki mzuri sana lakini umri wake simshauri aanze. Atafute sababu yoyote itakomfanya anzie benchi kwa sababu lile zahama wanasimba watamdondoshia yeye. Yeye ndo atatukanwa, yeye na Matola. Watu wana damu ya kunguni. Kwa hiyo balaa kalotokea, mimi simo, nasema mtakuja kuniambia akianza lakini. Sawa, kutabiri sio dhambi. Wanasema kutabiri sio dhambi. Utabiri wako? Mimi nikitabiri kila nikichungulia kwa mbali naona kama kuna 4 hivi, lakini nikichungulia kwa karibu hivi ni kama naona 3. Kia nikiangalia kwa mbali naona kama kuna 6 hivi. Yaani sielewi, bado nachungulia lakini 3 kwenda mbele ndio utabiri wangu zipo. Asante kwa uchambuzi, lakini asante kwa tambo. Huyo ni ndugu yangu, rafiki yangu Chem Jayara, Chem Junior, mchambuzi ya Kilimali Makame, ambaye alikuwa anatupitisha katika klabu yake Yanga Africans ya kitamba na kukuambia kwamba kesho Simba Sports Club anakwenda kufa Benjamin Mkapa, lakini kubwa akikwambia kwamba anamwombea kila la heri Onyango, lakini kama anaweza kutafuta sababu yoyote hakikishe kwamba kesho anakaa beji kwa sababu anaamini kesho mtu anakwenda kufa. Mimi ni Mr. PR presenter Muxin Kimonje, nyuma kamera ni mwanangu Sele. Moja kwa moja narudisha kijiti studio zetu za Alinovo TV zilizo pale Makumbusho. Kama kawaida hatunabudi kuondoka kukata sauti na kutoa microphones zilizo katika sikio langu upande wa kushoto na kulia kama ambavyo unaniona. Kitu pekee ambacho kinanisafirisha kutoka kule mpaka hapa nilipo, sauti budani kabisa. Huyo ni Sele bwana, hana mbambamba kama anavyoambiwa. Kesho hakuna mbambamba, sio mimi lakini ni maneno ambayo yanazungumzwa. Asante kwa kuwa nami, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine.